Kama bado hauja subscribe, bonyeza maandishi mekundu hapo chini yameandikwa subscribe chini ya video, na kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea upande wa kulia. Okay. Leo naenda kukuonyesha jinsi ya kubadilisha rangi za nguo kwa kutumia Photoshop CS6. Tutorials zilizopita nilikuonyesha kwa kutumia Photoshop CC. Leo ni Photoshop CS6. Unaweza kuwa na nguo kama hii nyeupe, lakini ukaibadilisha ukaipeleka kuwa kwenye rangi mbalimbali. Kwa mfano, unaweza ukaifanya ikawa na rangi hii, au ukaifanya ikawa na rangi hii na rangi nyingine nyingi. Hizi ni sample tu. So twende ukafuatilie jinsi ya kubadilisha rangi. Okay. Kama una Photoshop, fungua picha ambayo unataka uibadilishie rangi ya shati. So nimeshaifungua hii, na ukishaifungua, kitu cha kwanza naenda kwenye quick selection tool ambayo ni hii, na ibonyeza. Hii quick selection tool itatusaidia kuselect ili shati hapa. Ukisha select, angalia sehemu zote kama zimepatiwa, alafu utabonyeza, utalifuatilia shati lote. Baada ya kuliselect, angalia sehemu zote ambazo zimekosewa, then unaenda kubonyeza refine edge. Utaiona imekaa vizuri, na kama bado haijakaa vizuri utaendelea kuirekebisha, lakini kwangu imekaa vizuri hapa. So kinachofuata hapo, utaenda kwenye image adjustment, hue and saturation. Hapa kwenye hue and saturation utaletewa rangi mbalimbali, na hizi ndo tunazoenda kuzitumia kubadilishia rangi ya hichi kitu alichokivaa hapo juu. So kitu cha kwanza utabonyeza colorize. Baada ya hapo utakuja kwenye hii saturation ya katikati, hii mstari wa katikati utapeleka mpaka mwisho. Baada ya kupeleka mpaka mwisho, huu wa chini utaurudisha upande wa kushoto. So unaweza kaona rangi imebadilika, lakini bado unaweza kaona unahitaji rangi mbalimbali ambazo unataka kuzibadilisha. So maybe tunataka rangi nyekundu, utaenda kwenye hii au huu mstari wa juu umeandikwa hue. So utaenda mpaka hapa sehemu nyekundu, na utakuwa umeibadilisha rangi nyekundu. Na unaweza kubadilisha hii rangi nyekundu ikawa rangi nyekundu ya aina mbalimbali kwa kutumia lightness. Lightness, tunaenda kwenye hiki kitu tunakibonyeza hapa, alafu tunakuwa tunabadilisha. So unaweza kuweka iliyofifia kama hii, au kaweka inayong'aa kama hii. Unaona? So hii maybe tunataka rangi ya njano, utaenda kwenye sehemu ya njano hapa. Utaona kuna rangi ya njano moja imefifia, lakini unaweza kuifanya iwe ya kung'aa. So ili kuifanya iwe kung'aa, utakuja kwenye lightness, alafu utakuwa unasogeza taratibu mpaka utaona imeng'aa. Na hivyo unaweza kufanya kwenye rangi nyingine kama hii. Pia unaweza ukarudisha iwe kama imefifia, na unaweza ukaendelea pia kwenye rangi zingine, maybe hii hapa, alafu ukaiongezea brightness ikaonekana kama hivi, au ukaipunguza ionekane imefifia. Lakini pia unaweza kwenda kwenye rangi ya blue kama hii unavyoiona, unaweza ukaiweka ikawa imefifia kama hivi, na unaweza ukaiweka iwe inawaka. So unaweza ukaendelea hivyo
maybe hapa unaweza ukaipunguza au ukaongeza muonekano. Unaona, ukizidisha sana itaenda kwenye rangi ya mwanzo nyeupe, lakini ukipunguza ndo itaendana na rangi ambayo unaitaka. So unaweza kufanya hivyo hivyo, maybe rangi hii kaipunguza au kaiongeza, vyovyote utakavyopenda. So baada ya hapo unaweza ukabonyeza okay. Baada ya kubadilisha rangi, ukaona rangi unaipenda, kwa mfano hii, unabonyeza okay. Baada ya hapo kwenye keyboard yako utabonyeza control, alafu kabla hujaiachia control utabonyeza D, herufi D. Then labda unataka kuisave, utabonyeza file, save as, then utaiona ipo kwenye JPG. Hii ndo format sahihi ya kusevia picha. So hapa tutaandika jina au tutaliongezea ili lisijirudie. Alafu utaenda utabonyeza desktop kama unataka kuisave kwenye desktop, then utabonyeza save. Baadaye utabonyeza okay. Hapo utakuwa umefanikiwa kumbadilisha mtu nguo kwa kubadilisha rangi nguo. So asili ya kukwambia utumie quick selection tool. Kwa mfano tulitumia quick selection tool tuka select ili shati peke yake, na usipo select hilo shati peke yake means utakuwa unambadilisha mtu mzima. So kwa mfano labda nachukua quick selection tool alafu namselect mwili mzima. Unaona hapa, ukienda kwenye image adjustment, hue and saturation, alafu ukacolorize, utakuwa unambadilisha mtu rangi yote ya mwili kama unavyoona hivi. So ukirudisha nyuma means unapoteza, inakuwa giza, lakini ukiweka ikienda upande kulia lightness, anakuwa anang'aa. Lakini naona sehemu sahihi ni hii. So ukirudisha hii, tunaenda kufanya hii inakuwa ni picha ambayo ni black and white. Umeona kama ilivyo hivi. So black and white ndo huwa inatafutwa hivyo, lakini hii saturation ukiipeleka upande wa kulia, mtu anakuwa wa rangi hii, na unaweza ukaipunguza. Ukiipunguza sana anakuwa giza. So unapunguza ili mradi onekane, na ukizidisha sana pia inakuwa ni tatizo. Kwa unabidi ubalance hii rangi, and then kama kawaida ina uwezo kubadilika kwenye rangi mbalimbali kutokana na rangi unayoitaka. Unaona? So lengo langu sio kukuonyesha jinsi ya kumbadilisha mtu mzima rangi, lakini unaweza kubadilisha pia upande mmoja wa shati. Kwa mfano nabonyeza control D, nita deselect, alafu nitaenda kwenye pen tool, nitakata sehemu moja wapo ya shati. Ngoja ni zoom vizuri. Nitakata, nitaenda kwenye pen tool, alafu nitaanza kukata sehemu upande mmoja wa shati.
Baada ya hapo, ukiona umesha select vizuri, utabonyeza Control D na Control Enter kwenye keyboard. So utabonyeza Control then utabonyeza Enter kabla hujaiachia Control. Utaona sehemu moja ya shati itakuwa selected. Then tutaenda kwenye image adjustment, alafu hue and saturation. Baada ya kubonyeza hue and saturation, utaenda ku colorize. Utabonyeza alama ya tiki hapa, you see. Then kama kawaida tutaipeleka hii mwisho, then tutairudisha hii. Hii inategemeana na rangi ambayo unahitaji. So unaweza kaacha hii na unaweza ukabadilisha hii uzito, unaweza ukapunguza. Kwa hiyo utakuwa unacheza nayo vyovyote unavyopenda. Unaweza ukaiacha hivi, ukabonyeza okay, alafu ukaenda kwenye file, save as, desktop, then utakuja hapo kwenye Photoshop, JPG utaitafuta ilipo, then utaandika jina, save. Lakini pia unaweza ukatumia njia nyingine ambayo ni ya nusu. Unaweza ukacolorize upande mmoja wa shirt. Maybe nataka ni colorize hapa chini. Naenda kwenye pen tool, then nabonyeza, naanza kufanya selection ya hapa chini. Nakukumbusha tu, kama bado hujasubscribe, bonyeza maandishi mekundu hapo chini yameandikwa subscribe, na kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea upande wa kulia. Hii itakusaidia kuwa kwanza kutizama video ambazo nitakuwa naziweka kila siku. Then baada ya kufika mwisho utabonyeza Control Enter kwenye keyboard, alafu utaenda kwenye, zoom out kidogo, utaenda kwenye image adjustment, hue and saturation, utaipeleka mpaka mwisho hii, then hii tutairudisha, alafu tutaanza kucheza na hizi sehemu. Ukiona hai respond, uta cancel, utaenda utabonyeza Control D, then utaichukua original photo, file, open, enda kwenye desktop, tafuta original photo, then fungue,
tutaenda kuifanyia selection faster. Baada ya hapo tutabonyeza control enter kwenye keyboard, then tutaizoom out kidogo, alafu tutaenda kwenye image adjustment, hue and saturation, tutaenda kubonyeza colorize, and then tutapeleka mpaka mwisho, alafu hii tutairudisha, then utaendelea kutafuta picha ambayo unahitaji au rangi ambayo unahitaji. So unaweza kuendelea kufanya hivyo hivyo kwa adjust mpaka upate rangi ambayo unahitaji. Then utabonyeza okay, alafu utabonyeza control D, utakuwa umedeselect na utaenda kuisave file, save as desktop, and utaisave. Utabonyeza okay, utakuwa umeisave. Then hiyo ni namna tu ya kubadilisha nguo, rangi za nguo kwenye Photoshop CS6. So unaweza kuwa na nguo ya aina moja kama hii niliyokuonyesha mwanzo, na ukaweza kuitransform ikawa kwenye rangi mbalimbali kama hii, au ikawa kwa rangi nyingine, maybe hii hapa, au ukaweka upande mmoja, inaweza ikawa kama hii, au ikawa ya hivi, au ikawa ya chini. So ni kazi rahisi. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivi, ukafanya mazoezi na ukafanikiwa. Asante sana kwa kuangalia video hizi. Karibu sana.